Okay, hello guys, na kwenye video ya leo nitakwenda kuonyesha kuhusu kuedit picha yako ikiwa kama hivi na baadaye ikabadilika ikawa kama hivi. Ni hayo tu, twende moja kwa moja kwenye tutorial bila kupoteza muda. Ladies and gentlemen, let's get into the tutorial. Okay, basi kama umekuwa ukinifuatilia ninakuwa nikitoa video siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Lakini kama hujawahi kunifuatilia ndio hujue hilo na usisahau kusubscribe na kuklik kengele hapo pembeni ili video zangu ninavotoa utumiwe notification moja kwa moja. Basi twende moja kwa moja nikakwambia unachohitaji. Unahitaji vitu vitatu. Unahitaji application au unahitaji, cha kwanza unahitaji simu, cha pili unahitaji application, alafu cha tatu unahitaji video hii hapa ambayo itakwenda kuonyesha jinsi ya kuedit picha hiyo. Basi moja kwa moja chukua simu yako ukiwa umesha download application hiyo, alafu rudi uifuatilie video hii na tunakwenda kuanza kwenye application kama hivi. Ukishaingia kwenye application kama hivi itakuletea hapa kwenye looks na utachagua look ambao unaitaka, lakini mimi kwa leo sitaenda kuonyesha looks. Na kwenye picha kama hii unavyoona hii ilikuwa nimesha edit, ngoja tukai reset mara moja. Basi picha yako itakuwa kama hivi na utaingia moja kwa moja sehemu kwenye hizi column tatu hapa chini, utaenda sehemu ya tools. Ukishaingia hapo sehemu ya tools utaona kuna button ya select, button zimejipanga, alafu kwenye column ya tatu utaona button ya selective kama inavyokuonyesha hapo kwenye screen yako, utaigusa hiyo button. Ukigusa hiyo button utashuka hapa chini, utagusa hii alama ya kujumlisha. Ukishaigusa hii alama ya kujumlisha ikiwa ya blue utakwenda utagusa hapo sehemu ambapo unataka kungarisha. Na leo nitakwenda kungarisha huu kuto unaoona hapa uwe mweupe kabisa. Basi twende moja kwa moja ukaguse hapo. Ukishagusa hapo utashikilia sehemu yoyote hapo kwenye picha, alafu utapeleka upande wa kulia. Ukipeleka upande wa kulia utaona picha yako imeanza kung'aa vizuri kama hivyo, alafu utafanya mambo mengine. Ukiona bado inang'aa vizuri unagusa tena, unaadi tena sehemu nyingine, unang'arisha kama hivyo, unang'arisha kama hivyo. Nitakwenda kuviadi sehemu mbalimbali na twende moja kwa moja kama hivyo. Hivyo tena. Alafu tena labda tuko hapa tena naona labda uso. Ukiona uso wako umeharibika unagusa hii alama kujumlisha, alafu unagusa pale kwenye uso. Utaona uso wako umerudi kama kawaida. Twende upande mwingine, labda ni hadi kama hivyo, niongeze tena na hapa tena niongeze hivyo hivyo na hapa labda ngoje sogeze kama hivyo, labda ni hadi tena kwa hapa, nikisogeze kwa hapa kwenye mstari unaishikilia afu unasogeza, alafu unapeleka upande wa kulia kama sijakosea upande wa kulia. Ni hivyo tu, alafu naamini hivi vibata ni vimeshazidi. Basi utakliki sehemu ya kutiki hapa hivi, lakini picha yetu imeng'aa vizuri kabisa kama unavyoona, lakini bado kuna baadhi ya uchafu uchafu umebaki. Basi nenda tena sehemu ya tools, click selective, alafu nenda gusa pale sehemu ambapo unaona uchafu, ongeza tena peleka upande wa kulia, utaona uchafu wako unaisha. Ukigusa tena hapo hivi kwenye, unaongeza tena unapeleka upande wa kulia, utaona uchafu wako umeisha kabisa. Na ukigusa upande wa uso ukagusa kama hivi, alafu ukagusa kama hivi, alafu ukaseti uso wako, na utaona hamna kitu kingine chochote kinachoharibika, bali na picha yako itakuwa imekuwa nzuri kabisa kama hivyo. Ngoja nikuonyeshe picha ilikuwaje na kwa sasa imekuwaje. Picha yetu ilikuwa hivi na kwa sasa imekuwa hivi. Basi ni hayo tu mpenzi mtazamaji, na naamini umejifunza, na kama una swali lolote uliweke hapo kwenye komenti, na kama umeipenda video hii usisahau kulike, vile vile usisahau kushare. Ni hayo tu machache, subscribe, kwa heri. Usisahau kuangalia video ya kesho. Kesho nitatoa kitu cha muhimu, kwa tutorial ila nitatoa tangazo kwa ajili yako. Asante na kwa heri, subscribe.